Tuko na Hans Raphael, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Tuko naye hapa kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na Young Africans, lakini pia tutagusia Simba ambao kumbuka timu zote mbili zinawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, hususan ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini anakiona kwa meneja mkuu wa klabu ya Simba Dimitar Pantev mara baada ya kupata mechi mbili za kirafiki, lakini wapinzani wa Simba pia anawazungumziaje timu kutoka Eswatini? Tuna takriban miaka kadhaa tujashuhudia timu kutoka ukanda huo wa Eswatini kucheza na timu kutoka Tanzania. Pengine nini anakitazama kwenye mchezo huo, lakini pia namna ambavyo Dimitar Pantev anakwenda kuibadilisha Simba na kuwa ile ambayo mashabiki na wanachama wanaitaka. Hans, mambo vipi? Poa. Vizuri. Kitambo sana. Black Monday. Wewe umepotea wapi? Ya Black Monday. Poa. Umepotea sana mwanangu. Unikani. Mara mwisho tumeonana wapi? Tulifanya interview hapa, ilikuwa ni kuhusiana na kwa masuala haya. Baada hapo kaenda wapi? Ilikuwa ile ya Hatuchezi. Kitambo sana. Mwezi wa 3 hiyo. Mpaka watu wanachukua. Leo tunazungumza mwezi wa 10, kama mwezi wa 11 kitambo sana. Karibu sana. Asante. Mambo yanaenda shwari. Bana, jana tumeshuhudia Simba akicheza mechi ya pili ya kirafiki na Al Hilal. Mchezo wa kwanza walishinda, mchezo wa pili wamepoteza. Pengine tathmini yako kwenye mechi hizi mbili ambazo hatukupata wasaa kuzitazama japo tunayaona matokeo. Unahisi ni nini ambacho kocha anataka kukipata kwenye mechi hizi mbili akielekea kwenye mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ni mchezo ambao unampa etiketi ya kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa? Naweza nikasema ni kipimo kizuri kwa maana mechi mbili ndani ya wiki moja. Naweza nikasema ni kipimo kizuri, lakini wamekutana na timu ambayo ina hiyo quality ya Champions League kwa maana Mdumani. Wamefanya investment kubwa, wana wachezaji wazuri, wana benchi nzuri la ufundi, pamoja na kwamba Ibenga ameondoka kwa siku za hivi karibuni, lakini always hawajai kufanya makosa Mdumani ku replace mwalimu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Simba wametaka kujipima nguvu na wao. Mechi ya kwanza Simba walishinda 2-1, jana wamefungwa mabao 4-1. Mara nyingi sana kocha akiingia kwenye timu, kitu cha kwanza huwa ana study kujua utamaduni wa timu na history ya timu. Utamaduni wa timu ni nini? Utamaduni wa Simba ni kushinda vikombe. Yaani msimu unapoanza Simba lengo la kwanza sio kumaliza nafasi ya pili, sio kutafuta nafasi ya Champions League, ni kushinda ubingwa. Na sio tu kushinda ubingwa, anataka kushinda ubingwa kwa kucheza mpira mzuri ambao unashawishi na kufunga mabao mengi sana. Kwa hiyo utamaduni wa Simba uko hapo, lakini history ya Simba inazungumza nini? Simba tunazungumza ni timu ya pili kwa kushinda makombe mengi ya ligi kuu. You see, lakini lazima pia mwalimu ajue matarajio ya mashabiki ni nini. Mashabiki wanatarajia nini? Viongozi wa timu wana matarajio gani? Baada ya hapo anakwenda kuassess mapungufu na mazuri au ubora wa timu iliyokuepo. Sasa kwenye assessment hapo ndo unakutana na hizo mechi za kirafiki kama jana, kwamba mwalimu anaweza akaangalia yapi mazuri ya timu, timu ina mapungufu wapi, wapi ni boreshe, na baada ya kufanya assessment anatengeneza plani ya muda mfupi na plani ya muda mrefu. Kwa hiyo plani ya muda mfupi, kwa mfano this weekend Simba wana mechi ya Champions League, nadhani wanacheza na Nsingizini, si ndio? Nsingizini hawachezi nayo baada ya miezi 5 wala mwaka, no, ni baada ya siku 5-6 zijazo. Kwa hiyo inahitajika plani ya muda mfupi ili kuweza kuwabiti Nsingizini na kuweza kutinga hatua ya makundi. Lakini kuna plani ya muda mrefu, Simba anaiona wapi baada ya miezi 5, mwaka, miaka 2. You see? Kwa hiyo mara nyingi sana makocha huwa wako hivyo. Na kitu kingine sasa cha 4 ambacho mwalimu anafanya ni kuanza kuimplement sasa vitu vyake, falsafa zake, aina yake ya uchezaji na ufundishaji kwenye timu, baada ya kuwa amefanya vitu vyote nilivyovitaja. Kwa hiyo kwa hizi mechi mbili ina maana mwalimu alikuwa anapitia zile step ambazo inabidi apitie kabla ya kuanza kufanikiwa. So amepata mechi mbili, mechi ya kwanza ameona wapi kuna mapungufu, ameboresha, amepigwa 4, means inawezekana kuna mapungufu ambayo hayakujifichua kwenye mechi ya kwanza, lakini yamejifichua kwenye mechi ya pili. Kwa hiyo unatarajia kwamba inapokuja mechi ya Nsingizini, mwalimu anajua aanzie wapi panavuja, anatakiwa kuparekebisha ndani ya siku 3-4, na wapi kuna mazuri aboreshe ili timu iweze kupata matokeo.
Sawa, ukizingatia hilo, kocha ambaye amekuja tuseme Dimitar Pantev aliona Simba kwenye mechi mbili dhidi ya Gaborone away na hapa nyumbani. Anaweza kaa pia na sehemu ya kuanzia kwa sababu alishawajua Simba, akawasoma kipindi anakuja kucheza kama wapinzani wake. Of course nadhani ana idea kwa sababu amecheza nao kama mpinzani kwa maana akiwa kama kocha wa Gaborone, lakini sasa hivi ni kocha mkuu wa Simba. Of course manager mkuu, lakini yeye ndo anaandaa kila kitu, plani, setup, kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo anahusika. Kwa hiyo tayari ana idea, yani anajua wapi aanzie na nini afanye. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba anakwenda kukutana na timu ambayo inawezekana yenyewe inawajua vizuri Simba kuliko ambavyo Simba wanaijua. Kwa sababu ukitazama ligi ya Eswatini kiukweli hata miundombinu ya uoneshaji yenyewe ni changamoto. Lakini Simba tunasema ni lidude likubwa ambalo limekuwa linashiriki michuano ya kimataifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana Nsingizini wana idea au wamekuwa wanaiona Simba kupitia hii platform ya CAF Champions League kwa miaka 3-4 iliyopita, lakini Simba hawajui Nsingizini kwa sababu Nsingizini mimi kwanza ndo nawasikia kwenye hii michuano. Itakuwa mechi pengine ngumu au ya kutisha kwa mnyama. Yaani ni mechi ambayo kwa bahati mbaya inaweza kuja na element of surprise kwa sababu Simba hawajui vizuri Nsingizini. Lakini Nsingizini ina idea kidogo kuhusu Simba. Kwa hiyo inawezekana Nsingizini wakapata nafasi nzuri ya kujiandaa dhidi ya Simba kuliko ambavyo Simba watajiandaa na Nsingizini. Ndicho ambacho kilitokea kwa Gaborone. Hata kocha Matola nadhani alikiri kwamba hawakujua vizuri Gaborone kwa sababu ya miundombinu na ukubwa wa ligi na nini. Ni tofauti na ligi ya Tanzania kwamba inaonekana vizuri na nini, unaweza ukafanya research ukafanikiwa. Kwa hiyo hicho tu ndo kinaweza kantia off kwamba element of surprise Nsingizini wanaweza kuja nayo, lakini in terms of quality, uwekezaji, kila kitu, wachezaji, Simba ni much better kuliko Nsingizini. Tahadhari pengine kwenye mchezo kama ya aina hiyo kwenda kukutana na timu ambayo pengine mwalimu haijui sana kwa sababu kuna surprise kama ambavyo umesema, na ukizingatia ni knockout stage. Wachezaji wa Simba wanatakiwa kucheza mechi kikubwa. Of course this season nadhani nimewaona Simba kwenye mechi moja tu dhidi ya Namungo. Hizi mechi nyingine bado performance yao haikunivutia kwa 100%. So improvement kubwa sana inahitajika kuanzia kwenye fitness, lakini utendaji kazi wa wachezaji na uwajibikaji. Dhidi ya Mdumani wamekuwa tested kweli kweli. Mtu anaweza kukwambia sikufunga dhidi ya Mdumani, sikudefend vizuri dhidi ya Mdumani, lakini wajue kwamba kwenye football hakuna replacement ya mechi. Unatakiwa kuperform kwenye uwanja wa mazoezi, unatakiwa kuperform kwenye mechi ya kirafiki ili uweze kuperform vizuri kwenye mechi ya ushindani. Kwa kama huwezi kuperform dhidi ya Mdumani, inawezekana usiperform dhidi ya dhidi ya Nsingizini. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa kuwa serious. Yaani wawe serious unapoingia uwanjani, unatakiwa kuconcentrate na kujua kwamba nyuma yako kuna mashabiki milioni 30 mpaka 40 unawakilisha. So wanatakiwa kutuliza vichwa na kucheza vizuri. Kuna kitu pengine kimepungua kwa Elie Mpanzu. Ni kama haonyeshi kile ambacho watu walikuwa wakitarajia. Msimu uliomalizika walisema kwa sababu aliingia dirisha dogo, hakuwa na muda mwingi pengine. Lakini pia tunaona msimu huu bado kama mashabiki wanachokitaka hajakionyesha. Kuna utofauti mkubwa kati ya top player na mchezaji wa moments. Mpanzu ni top player anakupa leo, anakupa kesho kutwa. Top player anakupa dhidi ya timu ndogo na dhidi ya timu kubwa. Huyo ni top. Na mchezaji wa moments, mechi hii atoka sana, mechi ijayo unamtafuta umpati. Kuna utofauti mkubwa. Ndio maana wachezaji wakubwa wanasifika zaidi kwa kuwa na consistency, mwendelezo. Anafanya leo, anafanya kesho kutwa. So far kwa nilichokiona, Elie Mpanzu ni mchezaji wa moments. Bado hajanionyesha kama yeye ni top player kwa maana ya kuwa na ile consistency. Kwa mfano leo namtaja Pacome. Pacome akikutana na Mungu, akikutana na Pamba, akikutana na Simba, akikutana na Azam, yani ni mechi yoyote Pacome unamuona yuko serious, ana perform. Kwa Mpanzu inawezekana ni mchezaji mzuri sana, lakini inabidi atuoneshe kwamba yeye ni top player ambaye anaweza kuperform kila mechi inayokuja mbele.
Baada hapo daraja lake tutalipeleka huko. Haikuwa kwa bahati mbaya watu wanaoimba kina Chama. Haikuwa kwa bahati mbaya watu wanaimba kina Boko, akina Medi Kagere, kwa sababu walionyesha kwamba wao ni matop, wanaweza kuperform week in week out, kitu ambacho Elie Mpanzu hajafanya mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo I think hata yeye mwenyewe anajua, na uzuri naongea sana na brother yake ambaye pia ni wakala wake Papida. Mara nyingi sana huwa namsisitiza hicho kitu, kumwambia Elie Mpanzu consistency, lazima awe na mwendelezo. Yeah. Kwa kuondoka Fadru, Simba usajili mfanya yeye, pre-season alikuwa na wachezaji. Umeiona Simba kwenye mechi kadhaa, 2 za Champions League na 2 za ligi kuu. Kwenye usajili, wapi umeona mpaka hivi sasa pametik, na wapi tuendelee kuwapa muda kwa wachezaji? Mimi nadhani so far Simba wamefanikiwa zaidi kwenye eneo la defense. Naweza nikasema kumpata Rushaine De Rock ni kama wametibu 80% ya matatizo aliyokuwepo kwenye defense msimu uliopita. Kwa bahati mbaya Hamza hajawa fit 100%, lakini ukimtazama yule bwana mdogo ambaye ametoka JKT Wilson Nangu bado naye hajaingia kwenye timu vizuri, lakini I'm sure enough Simba wana depth nzuri kwenye defense, na hususa eneo la center back kuweza kupambana msimu mzima. Zimbo ameondoka, ameingia Mligo na Nabi Kamara. Nabi Kamara mimi simuoni kama natural left back, namuona ni mzuri akicheza kama midfielder. Of course it depend kama mwalimu anataka kumtumia kama central attacking midfielder au anataka kumtumia kama DM. It depend na mwalimu anataka nini, lakini namuona zaidi kuwa midfielder kuliko kuwa left back. Kwa hiyo nadhani ile nafasi ya kushoto naiona zaidi kwa Mligo. Yule bwana mdogo kimwona ni mdogo kimwili, kiumri, lakini ni very combative, yani ni mpambanaji kweli kweli. Yani ana uwezo wa kufanya tackling, anakimbia, interception, going forward anakimbia kweli kweli. Na nadhani anachotakiwa kuboresha zaidi, ambacho Zimbo alikuwa anampita zaidi, ni uwezo wake wa kudeliver zile crosses. Yani kwamba unapovuka mstari wa katikati umekwenda kwenye zoni ya 16, 18 unafanya nini, si ndio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo anatakiwa kuboresha. Then nikija kwenye midfield, Kante namuona anakuja, bado hajaonesha ile level ya Fabrice Ngoma, lakini nadhani anahitaji muda. Eneo la mbele mimi sina wasiwasi na Soa. Of course Soa ni mbwa mwitu. Soa atakapo pick form kila mtu atamuimba Soa. Kwa sina wasiwasi na Soa. Yani na wala sina wasiwasi na Sele Mwalimu. Yani mimi wasiwasi wangu mkubwa sana bado upo kwa Maema. Ni Maema. Bado hajaonyesha kila mtu. Bado hajaniimpress. Kwa sababu mimi nitakwambia, yani kwa sasa na Neo Maema na bwana mdogo nani huyo, Morris Abraham, mimi nitakwambia nitampiki Morris over Neo Maema. Yes, ni mchezaji mwenye profile kubwa, lakini bado hajanionyesha yani namba 10 wa Simba anachotakiwa kufanya. Watu wanatazama picture ya Chama, watu wanatazama picture ya namba 10 bora kuliko Jean Charles Ahoua. Neo hajafanya hata nusu ya kile ambacho Ahoua anatoa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo bado mimi na wasiwasi kidogo pale. Lakini kwa Morris, Supabu, Soa, jambo la muda. Selemani Mwalimu, brilliant. Then tunamzungumzia nani huyu, Rushaine De Rock, brilliant signing mpaka sasa hivi. Yani mimi ukiachana na Mohamed Dumbia, nadhani usajili namba 2 bora ambao umefanywa msimu huu ni Rushaine De Rock. So mimi naamini usajili bora wa msimu huu ni Mohamed Dumbia.